Hi, my name is Perez Odumo, Miss University Kenya 2019. Mimi naitwa TK Barak. Uko form? 4. Form 4? Yes. Na wewe? Nancy. Form? 4. Michael, form 4. Naitwa Gordon. Uko form? Niko form 4. Mimi ni Christine. Form 3. I'm Lynette, form 3. I'm Shenedi, I'm in form 4. Fanis. Form? Form 2. Naitwa Eric Dante, form 4. Purity, form 2. So how many sexual partners do you have? One, wow, yeah. Nice. So, whoa! Moja. Nice! So, what time? Around 10. Kutuna watatu. So do you know about contraceptives? Contraceptives are mainly to keep you safe from what's out there, because as much as you trust your partner, you never know what's going on behind the scenes. Maybe they don't know what's going on behind the scenes. So you have to protect yourself, yeah. Kuna hizo zingine nasikia sijui na pills sasa naingizaje, lakini mimi natambua tu ni condom. Na job about family planning? Family planning si ni kama unaenda mna yani mnaenda kama ki wewe na huyo mtu wako mchekiwe kama mko na hizo HIV. Ina protect kuzaa watoto wengi. Okay. On my side is good. At least unajua pia lazima saizi kulingana pia na mabudget na nini na nini. Kama design wazae alikuwa na kama mimi na unapata watoto 10 and whatever. But I think hiyo idea ni fiti. At least una kujipanga pia. How often do you use condoms? The very time I got for the act, no, I do not separate times of which I don't use condoms. For me, kwa tu like kama anataka to nini to fuck na yeye, like namwitia namwambia tumia condom. Every kama tumepatana. The first time you had sex, how did it make you feel? Ama how do you feel when you have sex? Una feeling gaje ukidu sex? Siku ya kwanza ilikuwa uchungu, but when nikazoea, it's sweet. Nice. It was painful, I didn't expect it, but yeah, it was good.